Ni kweli tunafahamu kwamba unayo maarifa na una uwezo mkubwa sana katika kazi, lakini je, nafasi yako na uwezo wako ndio iwe mateso kwetu sisi wengine wenye uwezo mdogo na uzoefu mdogo? La hasha, si kweli. Mjitahidi kutumia nafasi ulionayo kutokuumiza wengine pia. Tunao watu kama wewe kwenye taasisi ambao wengi anadhani yeye anajua kila kitu, kana kwamba hata aliye pembeni yake anaona hawezi kufanya chochote ndani yake. Jiheshimu sana, jitunze sana. Nafasi ulionayo iheshimu sana. Usiumize wengine kwa sababu ya maarifa, uwezo na hata nafasi ulionayo. Msikilize kila mmoja, shirikiana na kila mmoja. Ubinafsi na uwezo binafsi siwe fimbo ya kuwachapa na kuumiza wengine. Tumia maarifa yako, changanya na wenzako ili muweze kufikia malengo zaidi. Usiwe binafsi wa kujua wewe kila kitu, lakini jipe nafasi ya kuweza kuwa na team working ili kesho mfikie malengo zaidi. Na kukumbusha tu, kila kilichopo hakidumu. Tumia nafasi yako leo ili kesho uache kumbukumbu iliyochanya na mapenzi yaliyo mema. Take the moment.